The Story Club. Hapo kale, katika nchi fulani, katika dola fulani, paliishi mwana wa mfalme aitwaye Mwinyi Ivan. Alikuwa na ndugu watatu wa kike. Wa kwanza aliitwa Maria, wa pili Olga na watatu Anna. Baba yao na mama yao walikufa, na wakati wa kukata roho walimuhusia mtoto wao huyu wa kiume. Yeyote yule atakayekuwa wa mwanzo kuposa dada zako, muoze. Usiwaweke kwa muda mrefu. Mwinyi Ivan aliwazika wazazi wake, na akijaribu kujipunguzia majonzi yake, alikwenda kutembea na dada zake katika bustani yao ya kijani. Mara kukatanda wingu jeusi mbinguni, na dhoruba kali ilikaribia kuvuma. "Dada, twendeni nyumbani," Mwinyi Ivan alisema. Papo tu walipotia mguu ndani ya kasri yao, mara radi ikapiga. Dari ikapasuka pande mbili, na kipanga mwenye macho makali akawazukia ukumbini. Alijipiga sakafuni na kugeuka kijana tawili na jamili na kusema, "Mwinyi Ivan, hujambo? Zamani nilikuwa nikija kwako kama mgeni, lakini sasa nimekuja kama mchumba. Nataka kumposa ndugu yu.